reason we are here is because we started the Score for Sasha tournament in the name of my late sister, and she, just as I, started playing football as soon as she could walk pretty much and loved the game, and it brought her to the US as well on a scholarship, and we wanted to honor her life rather than her death, and celebrate what she did in life, which was play football. And you know, we worked for opportunities for girls, and it's constantly a struggle as a woman. You're trying to play any sport, really, you have to struggle because there are not that many opportunities. So we wanted to bring it back here and show these girls that it can be made, you know, you can make something of yourself through football. So. Kwa God inami, dandora dendani, nilizali kwa mtani, namaste maskani, akili kwa mjani, bili si utani, vifo mitani, bunduki, drugs, lifestyle ya hustler, nyuma ya mic na makashfa, asichena la darasani, hii haso, hii jasho, isli number 9, bana pump, dandora bani, mashafinga ndona nukoko flani, tunatembeza jina, kama tembeza zima, kombe jain inspire, labda ni kabit, kanagu, kamefanya mwenye. Mi kama msichana, nilianza nikiwa mdogo, ilianza nikaa nikimchezo mchezo. Naenda tunatengeneza boli ya makaratasi, tunacheza mixed na wavulana. Hivyo sasa ndio nilianza football, nikaanza kuizoea, hadi nikaona nika talenti yangu. Ndio nikiendelea sasa kucheza. Hadi wazazi wakagundua ni talenti yangu, wakaachana na mimi, niendelee. One of the reasons why we're doing what we're doing with the Score for Sasha Fund, because right now we're here and we're just giving the girls an opportunity to travel throughout the country. But if we're looking 10, 15, 20 years ahead, what we would like to do is have the tournament, and it's been growing every year, right? And support these teams in improving the game, but improving their conditions, you know, putting them through school. That's why we have the scholarship fund, right? Our girls from here can, in the future, when they finish high school, they may be able, some of them may be able to find some avenues to go to use the same opportunities that are not very easily available for many Kenyans. There's a lot of talent, but if you don't give these girls an opportunity to nurture that talent, then it's going to be wasted. And so that's what we're trying to do. And you know, leaders in Kenya need to step up and take control of that, because it's more than just kicking a ball around. It's giving these girls an opportunity to learn about themselves and get confidence and perform in school and in other areas, because even if they become great soccer players, most of them are not going to be professional players. That's not what we're trying to do. We're trying to give them a path in life to achieve other things. School for Sasha ni inakuwa ni tournament ya memory ya msichana ambaye alikuwa anaitwa Sasha, alikuwa akicheza Gabon huko States, alikuwa amewin scholarship. Na alikuwa ni Mswedish na Mkenya, wazazi wake ni mmoja ni Mswedish na mmoja ni Mkenya. So alikuwa amependa Gabon. Na future yake ya ball alikuwa anajua siku moja atakuja kuchezea national team ya Kenya. So harakati ya kucheza ball akiwa anatoka games, siku moja akapata accident na kadai. Hiyo tournament imekuwa ikichezwa kwa memory yake, kwa ile upendo alikuwa nayo kwa Kenya na watoto wa mtaa. Kabla mcheze game, kama dem tunasukalishwa chini, tunaongeleshwa, yani mnaweza ambiwa issues za madem venye kuku. Saa imenijenga juu pia imenipa courage. Siko na courage. Sh
shida za madem kugrow ya ghetto ni machali pia wataki kuona madem. Una mdem tu ameshaanza kugrow kidogo. Hata si hata tuseme machali mabuda, pia mabuda wameshaanza kumendeo mtoi. Una mtoi kabla hata aanze kujijua ashawestiwa. Kuna talent na mademo anajua ball, hata uwezi watofautisha na machali. Lakini sasa akishacheza ball utoi wake akishafika age kama ya miaka 16 ana kitu kingine ya kudu na hizi cheza hiyo ball kwa sababu hakuna mali anaweza cheza. Kwa hivyo sasa hapo ndio inakuwa ndio mwisho yao. Masomo venye mimi najua, masomo ni future yangu. Kwanza hiyo ndio kitu yenye na try hard niweke mbele juu mimi uamini masomo hiyo ni knowledge, kitu yenye unapata yani uwezi choka. Lakini unapata kucheza kitu kama mpira, si sitacheza miaka zote, lakini naona masomo haitajatoka hapo, na hiyo pia ni future najijengea. Sa God kinami dandora dendani nilizaliwa mtaani na mastim maskani akili kwa mjani bili si utani vipo mitaani bunduki drugs lifestyle ya hustler nime a mic na makash astela la darasani hii haso hii jashwele isli number 9 bwana pump dandora bani mashafinga ndona mkoko flani tunatembeza jina kama tembeza zima kombe jaini inspire labda ni kabit kanagu kamefanya mwenye Mta nyingine, nikipa kwa keja Awange ni dress na mapeja Ilikuwa ni seta kwa kitaka kunikana Moja kuona pule chiki kujambanga Kwa streets kuna tupende sing Sana, mita, mika, zina Zina, elimisha, jamii Hizi speech, zina teach, zina wandalia knowledge Kwa streets kuna tupende sing Sana, mita, mika, zina Zina, elimisha, jamii speech sina teach na wanda ya knowledge in your life ya wenyeji vijana tuna advice ama binti jua sana wanashangaa hatusikiki ndani ya club tumeunda misikiti ndani ya slum hiyo strictly mistari wet mom usingizi nimekataa siku hizi tuko busy venye nafaa maandishi venye naishi ndio nakaa na muziki na survive waridhike chenye naandishi venye nafaa lazima tuta make it wenyeji wana credit mikwanja ndani ya benki misada zendewe. Tunaweza jaribu tukue, tunafuatilia madem. Wale walicheza wote wako sawa ama kuna wale wamewachambaka ball na wamageti maball. Kujaribu kufuatilia wasichana. Tunaweza tuma future score for Saja ikuwe kubwa. It's high time pia Kenya wajue soka is a profession. Sasa kuna mademu wengi wana talent poa. Like sasa hiyo exposure ndio kuna. I would personally like to see a lot of these kids get scholarships and go to the US, get their degree, come back and help Kenya develop. Mimi nikimaliza shule, ningependa kuwa player mkubwa, mwenye amejulikana dunia nzima, na pia nikuwe na job yangu pia fulani yenye nafanya, si mpira pia. Enyo nataka nikuwe footballer, alafu pia nikuwe na kitu ingine yenye itanijengea maisha. Mali umetoka na mali unakaa, imaanishi hapo ndio utaishi. Unaishi Korogocho, but si belong hapo. Bye.